Kuna magonjwa kuu 7 ambayo nitakayoyafahamu kwamba yataweza kumkumba mtu yoyote ambaye ana ongezeko kubwa sana la mafuta ya rehemu kwenye damu. Unapokuwa umeenda kupima kukwambia kwamba mafuta kwako yameongezeka, hajaji kwamba umeshapata magonjwa ama hujapata, basi jua kwamba wewe ni muhanga ajai wa magonjwa haya 7 ambayo naenda kuyaelezea. Kwa hiyo kwa maana kwamba magonjwa haya ambayo naenda kuelezea ambayo yanakuja kwa sababu ya ongezeko la mafuta haya ya rehemu ambayo ni cholesterol, basi yakufanye uweze kuchukua hatua ya kuweza kupambana kushusha ama kuondoa kushusha ongezeko hilo la mafuta hayo ya rehemu. Kama uko tayari kufahamu magonjwa haya 7 ambayo yanaweza kukumba kama una ongezeko la mafuta ya rehemu, twende sambamba. Upo na Emmanuel Mpalie, nutrition specialist. Kuna magonjwa kuu 7 ambayo yanahusiana na ongezeko la mafuta ya rehemu. Kwa maana kwamba magonjwa ukiwafuatilia wahanga walio kwenye magonjwa haya, ukiwapima walio wengi utakuta cholesterol imeshaenda nje ya kiwango ambacho kinahitajika. Cholesterol iko out of the roof. Kwa hiyo ndugu yangu, angalia. Na ugonjwa namba 1 ni atherosclerosis. Ni ugonjwa wa kukakamaa kwa mishipa ya damu. Mishipa ya damu inapoteza ule uwezo wake wa kusinya na kutanuka vizuri. Maana kipenyo chake kinaanza kupungua. Huu ugonjwa tunaita kwamba ni atherosclerosis. Chanzo chake ni nini? Ni huyu jamaa cholesterol. Ni haya mafuta yanapokuwa yamekuwa mengi kwenye damu yako, huwa yanashambulia mishipa ya damu na kuizofisha kwenye point ambapo inakuwa haina uwezo wa kutanuka tena. Inabaki ni kama bomba la maji, kwa maana kwamba haiwezi kutanuka kama ilivyokuwa awali, ikaweza kucontrol kiwango cha pressure ama kuweza kuruhusu mtiririko mzuri wa damu kuelekea sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hii ni ugonjwa wa kwanza ambao ujiandae nao kwamba unaweza kukabili. Ugonjwa namba 2 ambao nitataka utarajie ni habari ya mshtuko wa moyo, heart attack. Walio wengi ambao wanakumbana na heart attack, mshtuko wa moyo, ni wana kiwango kingi cha cholesterol. Cholesterol inakuwa imeongezeka. Cholesterol inapelekea vipi changamoto hii? Ni kwamba cholesterol hii huwa inasababisha uharibifu wa mishipa ya damu, ambapo mwisho wa siku huwa inatengeneza kama vimajipu kwenye mishipa ya damu. Sasa ile vimajipu vikipasuka, huwa vina tendency ama tabia ya kunatanata, ambapo huwa vinazuia ile damu isiweze kupita. Sasa kama yale majipu yamepasuka kwenye mishipa ya damu ambayo inapeleka damu kuelekea kwenye moyo wako, na ile damu ikastop kusupply kwenda kwenye moyo wenyewe, basi huwa ndo unapata mshituko wa moyo. Kwa inapotokea kuna blockage, damu imekatwa kwa sababu ya kupasuka kwa hiyo majipu ambayo yanakuwa yamesheheni cholesterol haya na mafuta mengine ambayo yanakuwa na ganda, basi huwa inapelekea issue ya heart attack. Na mwanga mkubwa ni mtu ambaye ana hypercholesteremia, ambaye ana ongezeko la mafuta mengi ya cholesterol kwenye damu. Ugonjwa namba 2 ambao utaweza kukabili kama utakuwa na ongezeko kubwa sana la rehemu nje ya kiwango ni issue ya kiharusi ama stroke. Stroke huwa unaipata kwa sababu pia ongezeko hili, kwa maana kwamba haya majipu ambayo yamepasuka ambayo kwamba ni plaques yakipasuka kwenye mishipa ya damu ambayo ina supply kwenye ubongo, basi ndio huwa unakumbana na issue ya stroke. Ikipasuka kwenye mishipa ya damu ambayo ina supply kwenye moyo, basi huwa unapata heart attack. Lakini kama kwenye ubongo unaishia kupata issue ya stroke. Lakini chanzo chake huyu jamaa ni mtuhumiwa mkubwa sana, ongezeko la mafuta ya cholesterol. Namba 4 ni kutanuka kwa moyo. Mara nyingi hii issue ya cholesterol huwa inapelekea atherosclerosis ama inaathiri ubora wa mishipa ya damu. Kwa mishipa ya damu inakuwa haina uwezo wa kusinya na kutanuka vizuri, ambapo mwisho wa siku sometimes unasema swala ya pressure, na pressure inakuwa iko kubwa sana, maana yake inapatia nguvu changamoto moyo unakuwa unatumia nguvu kubwa sana kuweza kusukuma damu. Lakini kingine ambacho ufahamu kwamba mara nyingi ongezeko la cholesterol huwa inahusiana na mzunguko mbovu wa damu. Kwa inapotokea kwamba damu pia haifiki kutosha kwenye moyo wenyewe, misuli hii nayo pia ambayo inasaidia kupampu ule moyo ambayo inaimarisha moyo kwa ujumla, huwa inadhoofika, na hivyo inakuwa ni rahisi sana huu moyo kuweza kutanuka. Kwa hiyo mtu anaanza kumbana na issue ya moyo kutanuka. Namba 5 ni kupata mawe kwenye mfuko wa nyongo. Fahamu tu kwamba mawe kwenye mfuko wa nyongo, yale mawe sio kokota ambazo unazijua wewe, ni cholesterol zilizoganda.
kwa maana kwamba cholesterol zimekuwa nyingi kuliko kikimiminika ile juice iliyopo kwenye ile mfuko wa nyongo. Matokeo kama ile cholesterol huwa zinaganda, ambapo sasa chanzo chake lakini ni hypercholesteremia. Walio wengi wenye mawe kwenye mfuko wa nyongo utakuta wana issue ya hypercholesteremia kwa walio wengi. Na namba 6 ni upungufu wa nguvu za kiume kwa upande wa wanaume. Unapokuwa na ongezeko kubwa sana cholesterol, hypercholesteremia, lazima ujiandae na issue ya upungufu wa nguvu za kiume, kwa sababu kumbuka kwamba maombi ya mwanaume yanaendeshwa na mfumo ambao kwamba ni hydraulic system, ambayo inategemea kujengeka kwa pressure, na pressure inajengeka kwa sababu ya mtiririko mzuri wa damu. Cholesterol inaathiri mishipa ya damu, kwa maana inapelekea atherosclerosis, ambayo ni kupungua kwa kipenyo cha mishipa ya damu kwa sababu ya kukakamaa kwake. Sasa damu inapokuwa imepungua, there's no way, hakuna namna ambavyo unaweza kuikimbia tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo katika tafasiri hypercholesteremia au ongezeko la mafuta ya cholesterol, mtu yote bana issue ya hypercholesteremia ama ongezeko la mafuta haya rehemu, aliandaa na hii changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume kama tu ni mwanaume. Mwisho ni kwamba ni ugonjwa wa kisukari aina ya pili. Ukiangalia wagonjwa walio wengi wenye shida ya ugonjwa wa kisukari aina ya pili, walio wengi wana issue ya ongezeko la mafuta ya rehemu na hypercholesteremia. Kwa hiyo kuna namna tafiti nyingine inatuambia kwamba unapokuwa na ongezeko la cholesterol, kuna possibility ama uko hatarini sana kuweza kushambuliwa na ugonjwa wa kisukari aina ya pili. Haya ndio magonjwa kuu 7 ambayo inatakiwa uyafahamu kwamba ukishakuwa na ongezeko la cholesterol, basi unakuwa uko hatarini kuweza kukabiliana nayo. Kwa hiyo chonde kaa kwenye vyakula ambavyo vinaweza kukusaidia kushusha hii ongezeko la cholesterol. Ni changamoto ambayo unaweza kujinasua ndani ya mwezi mmoja, ndani ya siku 30 kwa kula vyakula ambavyo vinatokana na mmea. Go plant based. Kaa kwenye plant based lifestyle medicine. Kula vyakula ambavyo vinatokana na mmea, ndio ambavyo vinaweza kusaidia kushusha ongezeko la cholesterol kuliko hata dawa yenyewe. Yaani inafanya kazi vizuri. Basi nihitaji mimi kufahamisha tu haya magonjwa 7 ambayo yanahusiana na ongezeko la cholesterol. Nikushukuru wewe kwa kuitazama video yangu. Ulikuwa na Emmanuel Mpalie, nutrition specialist. Nikutakia kutumia kwa heri.